Msanii Beyonce amekuwa active sana kupitia mtandao wake wa beyonce.com ambapo hindo site ambayo amekuwa akitumia kwenye mambo mbalimbali. Amekuwa akipromote bidhaa za Adidas kwenye mtandao huo na aliweza kureact juu ya kifo cha shabiki wa muziki wake mtoto aliyekuwa na umri wa miaka 13 ambapo kupitia mtandao huo aliweza kuweka video akiwa anaimba nyimbo ambazo mtoto huyo enzi za uhai wake alikuwa akizipenda sana kutokea kwa Beyonce and then akama pay tribute. Lilipokuja swala la Mega na Prince Harry kufunguka ambayo wengi walikuwa hayajui kupitia interview aliyofanya na Oprah Winfrey kupitia kituo cha TV cha CBS, Beyonce kupitia beyonce.com akaja kureact kwa kusema kuwa anamshukuru sana Mega kwa ujasiri wake na uongozi wa maisha yake na mumewe. Tumetua nguvu na tumekuwa inspired na wewe. Yaani baadhi ya mambo ambayo kupitia beyonce.com msanii huyu ameweza kuyafanya. Kitu kingine ambacho ni special kwenye mtandao huu wa beyonce.com ni kuwa kila star yoyote mkubwa anayesherehekea siku yake ya kuzaliwa, basi Beyonce weka picha ya utotoni ya star huyo na kumuishi siku yake ya kuzaliwa. Alifanya hivyo kwa Justin Bieber, akaja kufanya hivyo kwa Lupita Nyong'o, akaja kumweka Chris Martin, na pia kwenye siku ya kuzaliwa mchezaji kutoka Liverpool Shaquille akaja kumuishi kwenye mtandao huu wa beyonce.com. Pia msanii Tyler the Creator akaja kufanya hivyo kwa kumuish kwenye siku yake ya kuzaliwa kwa kuweka picha yake ya utotoni. Hajaishia hapo, pia msanii Beyonce kwenye siku ya kuzaliwa msanii Bad Bunny kupitia beyonce.com aliweza kuweka picha ya msanii huyo ya utotoni na kuweza kumuish siku yake ya kuzaliwa. Sasa siku ya jana msanii wa kike kutoka nchini Nigeria Yemi Alade alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, na kama wewe ni mfuatiliaji wa mastaa mbalimbali kutoka Nigeria utakuwa uliona alivyokuwa akimposti na kuweza kumuish. Kitu positive kupitia mtandao wa Beyonce ni kwa beyonce.com imeweza kuposti picha utotoni ya Yemi Alade na kuweza kumuishi siku yake ya kuzaliwa, ambapo siku ya jana March 13 ameweza kufikisha miaka 32. Beyonce hajaishia hapo, pia leo March 14 ameweza kumposti mchezaji wa mpira kikapu kutoka kwenye timu ya Golden State Warriors ambaye siku ya leo anatimiza miaka 33. Unaweza kujiuliza vipi Lupita Nyong'o ameweza kuhusu kwenye mtandao huu wa beyonce.com, lakini unachotaka kufahamu tu kwa Lupita Nyong'o tayari ana ukaribu mkubwa sana na Beyonce, na hata kwenye video ya wimbo wa Brown Skin Girl toka kwenye soundtrack album ya Lion King, Lupita Nyong'o kwenye video hiyo ameweza kuonekana. Pia kwenye album hiyo msanii Yemi Alade toka Nigeria alikuwa ni miongoni mwa wasanii toka Africa waliweza kushirikishwa na Beyonce kwenye soundtrack album ya Lion King. Hapa ni SNS, mini Jan Man, Jacob Medek Zedek.